Airport utakujiwa surely. Ama uitishe Uber. Umekaa aje sasa? Saa hiyo umekaa na watoto saa ngapi? Si mbona na ndege. Hai. Tuna ndege. Alafu unapewa freedom. Unakula ile kitu mtu anataka. Hakuna. Hii mwili wakati mwingine mtu unaichunga. Si tu unaiweka tu hapo tu inatumika hivyo. Na akaniongezea siku moja. Sikakosa na nanga huko siku 4. Mwana hata kusema. Chukua la kesi.
this way inside Nico. Sure. Sabusa.